Walisema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Kwa kweli tukio la kushangaza limefanyika, ambapo mzee mmoja ambaye anafanya kazi katika chumba cha kuhifadhi maiti ukipenda mochari ameweza kushangaza wengi baada ya kupatikana na mwili wa mtoto ambaye amefariki. Huku alipopigwa vizuri, mzee huyu aliropokwa na kusema kwamba alikuwa anachukua basi mwili huo kwa kuweza kuupeleka kuweza kutayarishiwa mturaa. Kwa wale ambao wanapenda kula mturaa, basi mambo yanazidi kuchemka. Taarifa hii nikinukuu kwa mujibu wa Super Metro, kampuni ambayo imechapisha taarifa hii, imesema hivi: huyu jamaa alishikwa amebeba katoi kwa paper bag na namjua pale Thika Ziwani. Kuna local club inaitwa Small City, hutawahi mkosa hapo jioni. Alisema huwa anauzia watu wa kuuza mturaa hizo dead bodies. Sasa na imagine nilisha kukula mturaa since 2018. My friend, ni kubaya. Mpenzi mtazamaji, jamaa huyu ambaye ameweza confess amekuwa akiuza miili ya watoto kwa kuweza auzia watu wale ambao wanauza mituraa, na wanaweza kutengeneza mituraa hizi na sisi tunaweza kuzikula, huku tukisema kwamba mturaa ya leo imekuwa tamu sana. Huku hayo utakizidi kujiri, na haya basi ni mambo ya ajabu. Zidi kufuatilia habari mpenzi mtazamaji ndani ya chaneli hii ya Msingi News, ndiposa uzidi kupata maajabu kama haya kila wakati. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe, tuzidi kusonga na wewe.